siku tukutane samaki samaki point. Tuko hapa kwa udhamini wa Wasafi Bet. Lakini kesho baada ya mechi ya boda boda na bajaji tukutane Jamhuri Stadium, si ndio? Mimi pia nakubali sana. Thank you so much. Yes, bana Morogoro. The one and only, the queen herself, Zuchus. Wasani kibao wapo Zuchus mwingi. Wanangwe, wewe wanangwe. Wanangu siko poa. Wasani kibao bado wapo usio. Na waletea tena msanii mwingine Zuchus mwingi. Zoezi la wesi linaendelea pale kama kawa. Kundani yote hii imeandaliwa na Wasafi Media, Wasafi Bet, Wasafi TV, imedhaminiwa na Wasafi Bet. Sasa na waletea bingwa la mashairi, bingwa la utunzi, bingwa la kulialia. Lakini pia ni bingwa la mpinduko. Yes, yes. Uongozi wa juu unatuelewa. Saedalo. Endeleeni kubeti bila bando kwa kupiga nyota 149 nyota 48 alama ya reli, alafu utakosa umeshaweka peka lako. Endelea kubeti kupitia Wasafi Bet. Bet Tanzania, bet kizalendo kabisa.